Sasa iko hivi, sikiza nataka kupatia form. Nataka kuhaya gari. Nipeleke watu wa church huko Aboretum. Sasa tutafanya hivi. Utanipatia hiyo gari for 3 hours. Nipeleke watu wa alafu nitakuletea. I have a business idea. And instead of you not doing anything, you should join me. Sana mwakwambia I'm not doing anything. Sitaki usuru enjoy. Biashara gani? Quails. Tunaiombea familia ya Mama Jobu. Mungu Baba Mwenyezi mahali popote mzee wake alipo. Tunakuomba umrejeshe nyumbani Baba. Mungu Baba Mwenyezi sisi wanadamu hatujui wanafanya nini. Lakini wewe Baba unaweza mrejesha nyumbani. Majeri, majeri. Niambie Mati na kama sawa. Niambie Mati na kama. Niambie Mati na kama. Voke, Voke. Mati kwa room zipi? Tiki Voke ndio namdungia huja Mati. Mati na kama hii kama. Namdungia tendi atae. Mama Jobu na zogara kina baba kiroro. Wewe usinisumbue. Mini coax. Oh. Sanza kujichocha, si ndio?